Vijana wengi hupewa ushauri kwamba wewe umerukaruka sana na wadada, tafuta mmoja uoe utulie ili ushinde hiyo tamaa. Mwingine anaambiwa wewe umerukaruka sana wakaka, tafuta mkaka mmoja akuoe utulie. Wanapewa ushauri huo hao watu wakidhani kwamba wakiingia kwenye ndoa watatulia. Nataka nikwambie kwamba ndoa haiwezi kumzuia mtu asifanye uzinzi. Kama ingekuwa ndoa inaweza, huyu mtu angeweza kwanza anapokuwa na mtu mmoja kabla ya kuoana naye. Lakini kwa nini ana uwezo wa kutoka kwa huyu na kwenda kwa huyu na kuruka kwa huyu na kuruka kwa huyu? Maanake ile nguvu ya uzinzi inampelekesha. Kama ingekuwa anaweza kuushinda kwa kuoa, angeweza kushinda alipokuwa na mmoja huyo. Uzinzi ni roho ambayo inakupasa uishinde kwanza, ndipo uingie kwenye ndoa. Ukikimbia huku ukasema naingia kwenye ndoa, nitaishindia kwenye ndoa, nataka nikwambie itakusakama kwenye ndoa, itashindana na ndoa yako, itaharibu. Kwa sababu hayo ni maroho ya kike au ya kiume, yanashindana na wewe kwamba yamekuzoea ukae katika hali fulani ya kutembea na yule uwe mchafuzi. Kwa hiyo yatakuharibia ndoa. Ili utoke uendelee kuwa mchafuzi, inakupasa kwanza kushinda hiyo hali, kushinda hiyo tabia, kushinda hiyo roho kwanza kabla ya kuingia kwenye ndoa. Ndipo utaingia kwenye ndoa ukiwa na nguvu ya kutulia, ukiwa na nguvu ya kuweza kushinda, kwa sababu tayari umeshashinda kabla ya kuingia kwenye ndoa. God bless you, Junior's Prophet. Amen.